21. Leo Juni 15. Leo Juni 15. Mashallah. Yule yule Fisto Kamara Mayele Fekin anafunga mabao mawili kati ya matatu kwa Kopa Bingwa 28. Halim Saidi Mohamed, mkurugenzi na rais wa makampuni ya GSM, aliyewekeza usajili mkubwa ndani ya Yanga, anawapa ubingwa Justin Mzoa wa Nyama, moja kati ya makamera opereta, akishangilia
So I'm very, very excited on behalf of the club. Sisi to my big boy. How does it feel as a CEO to win the league with the two biggest clubs in Tanzania, first with Simba and today with Young Africans? Namshukuru Mungu. Naishukuru yana kwa nipa opportunity ya kuja kwao tuchukue bingwa number 2 in Tanzania. I'm very excited. I'm very happy. Really thank God for the opportunity. Bingwa una maana gani kwa? Tutaongea after FA Cup. Takwambia ina maana gani kwa? Okay, shukrani. Asante. Na huyo ni Senzo Martha Masingiza ambaye ni kaimu mtendaji mkuu wa klabu ya Yanga. Wanakuja mmoja mmoja hapa, tutazungumza nao kuhusu sherehe ya ubingwa. Anakuja mmoja mmoja, watatuambia ubingwa una maana gani kwa klabu ya Yanga. Kumbuka kwamba baada ya muda mrefu, kumbuka kwamba baada ya kipindi kirefu, Young Africans wanatoa ubingwa. Si kazi rahisi. Leo mamia maelfu ya mashabiki walifurika hapa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, na kwa mujibu wa matangazo ambayo yalikuwa yakifanyika ni kwamba mashabiki wameambiwa wasiondoke. Yanga, wananchi wana jambo lao. Tuko na wakongomani hapa. Hey, coach. Yes, Eritia Makambo. Hongera kwa ubingwa. Kwa kocha, ubingwa una maana gani kwake? Kamavu. Siamo pensando qua alle cose. Amore. Quando dai? Se sa vinga. Yanga ubingwa, alhamdulillah. J'offre donc, je remercie tous mes joueurs, d'abord mon staff, le comité, M. Harzi, M. Ghalib et tous les fans qui nous ont supportés. Je dédie vraiment, j'offre ces trophées à ma famille, à ma femme, à mes enfants, à mes parents, et tout le monde pour vous supporter. Et merci beaucoup. Quant à la Fura. Na anapongeza sana wachezaji na technical bench nzima na management ya timu nzima na washabiki wote kwa support yao. Ilikuwa safari ndefu. Tunawashukuru Mwenyezi Mungu, leo ndo tunaweza sahihi kushangilia hii ushindi. Na pia ana dedicate hii kombe kwa familia yake, mke wake na watoto wake ambao wapo mbali naye lakini wamemsupport kwa kila wakati. So ana furaha sana. Ubingwa huu ulikuwa ni mgumu kiasi gani? En quoi vous avez ressenti la difficulté dans ce trophée? C'est tous les matchs ils étaient très difficiles. Tous les matchs voulaient battre Yanga. Tous les matchs se donnaient à 200% contre Yanga. Et si nous avons réussi ce trophée, parce qu'il y avait du sacrifice, il y avait du sérieux quotidiennement, il y avait du rigueur, de la rigueur et de la discipline. Et quand on travaille quasi mesuré, on est vite récompensé par la suite, par le sérieux, l'humilité surtout, et le sacrifice. Ah, qui boum, il y a un peu quoi match mode, quoi qui la match en bas où tu le chaises, il y a quoi comme un final, qui la match, opponent yetu walikuwa wanakuja kutafuta kwanza kutufungwe. Alafu ilikuwa mechi ambao kila timu anakuja kucheza na Yanga, anakuja kucheza kutafuta pointi tatu. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nguvu ambao tumeitumia, na pia tuna imani mpaka mwisho tutamaliza unbeaten kwenye mpamba ya kwenda mpaka mwisho, tutaendelea na kushinda mechi ambao iliyobaki. Na kila mechi itakuwa ilikuwa mechi ngumu. So ndo nimefurahi sana. Kwako sasa, tukimaliza na kocha. Kocha Msimbo kuu. Ulikuwa hapa ukawa mfungaji bora wa klabu ya Yanga, lakini hamkutoa ubingwa. Umerejea awamu hii. Una kama mchezaji, kwanza ni hisia gani kwako kuweza kutoa ubingwa? Binafsi na nimefurahi sana na kazi ya timu nzima, kuanzia na technical bench. Kama alivyosema coach, ilikuwa kazi ngumu kwetu, lakini ndo ilikuwa kama objective yetu. Objective yetu ilikuwa mwaka huu tuchukue ubingwa. So napata na nafasi kupongeza kila wachezaji ambao wali participate na ubingwa, na tunaendelea kuenjoy.
muda kwa enjoy kombe. Merci beaucoup. Fiston Mayele, niko na Fiston Kalala Mayele. Huyu ni kinara wa ufungaji kunako ligi kuu ya NBC. Lakini na yeye amewezesha Yanga kuweza kubaa medali ya ubingwa kwa msimu huu. Congratulations. Asante sana, shukrani sana. Fiston Mayele, msimu wako wa kwanza kwenye ligi kuu. Leo si tu kwamba umekwenda kupata ubingwa, lakini umekwenda kuhusika kwenye magoli yote matatu. Una hisia kubwa kiasi gani kwanza? Na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ubingwa tunapata msimu. Unajua Yanga alipitia mambo mengi, na pale sisi tulikuwa timu, walituambia timu tuna malengo. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu sababu tunafikia malengo yetu ya kwanza ya kuchukua ubingwa. Unajua miaka minne ni nyingi sana. Kwanza mtoto wa kwanza ana miaka minne. Sasa Yanga anafanya miaka minne hajachukua ubingwa. Unaona mtoto anasoma, anaongea. Unaona miaka mingi sana. Kwangu mimi ni shukrani sana kwa viongozi, kwa wachezaji wote, benchi la ufundi. Sio kwa nguvu yangu, ni kwa nguvu ya wachezaji wote. Wakina Saido, wakina Fei, wachezaji wote wanatoa mchango wao kwenye kwa ubingu wa mwaka huu. Ilikuwa ni ngumu kiasi gani kwako kuizoea ligi kuu ya Tanzania na kuanza kufanya vizuri? Kwanza ilikuwa ngumu kwangu sababu ni ligi ambayo mimi sijawahi kucheza. Mimi nilicheza ligi ya Congo Champions League nini, alafu hapa sijawahi kucheza hapa. Bali nilikuwa nakuja nikasema na mimi lazima nifanye vizuri. Mwenyezi Mungu akanitangulia mbele. Leo nimechukua ubingwa na mshukuru kwenye magoli 16 ambayo umefunga, lipi kwako lilikuwa ni goli bora zaidi? Lwanza ile ya Chamazi kule. Kwa nini? Sababu ni goli ambalo ilitupa morali, ilitupa confidence ya kuendelea kipindi cha pili vizuri. Sasa una magoli 16, unaongoza kwenye chati ya wafungaji. Michezo mitatu imesalia. Nini malengo yako? Kuhakikisha kwamba si ubingwa tu, lakini kiatu cha dhahabu na kitu. Na mimi mechi tatu inabaki, taendelea tena kupambana, nimalize vizuri vile nilianza tena vizuri. Kwa kumalizia kwa ufupi, George Mpole ambaye mnakimbizana kwenye ufungaji, anakupa changamoto kiasi gani? Yeye anatoa mchango wake kwenye timu yake, na mimi natoa mchango wangu kwenye timu yangu. Ule atachukua Mwenyezi Mungu ndio atampa. Kufunga leo, wewe kesho unafunga, kuna namna inakupa hamasa? Ile ni na mimi napana angalia akifunga, na mimi nasema machi jayo lazima nifunge. Na yeye najua peke yake, na yeye aliona hivi ninafunga leo, na yeye atasema afunge ile mechi na kuja. Taenda timu mwisho. Kasibu. Na huyo Fisto Kalala Mayele, yeye akiwa ni kinara ufungaji kwa upande wa klabu ya Yanga, lakini tu sio kinara wa ufungaji. Hii leo amehusika kwenye magoli yote matatu ambayo amepeleka ubingwa Jangwani. Kumbuka kwamba amefunga magoli mawili, lakini pia ametoa pasi ya goli moja ambalo limefungwa na Chiko Ushindi. Kila tuendelee hapa uwanja kwa Benjamin Mkapa, ni sherehe shamra shamra za ubingwa. Unachokisikia kinaunguruma si makombora ya pale Ukraine, lakini hayo ni mafataki, yakimaanisha kwamba hiyo ni sherehe ya ubingwa kwa wananchi. Wanasema ubingwa ni mtamu sana. Niko na mmoja wa wadau wakubwa sana wa klabu ya Yanga leo. Uzi umekutoa bwana? Ya uzi mzuri, na tuna furaha sana leo. Kazi ambayo wana Yanga walituma leo tumehitimisha. Naam, ulikuwa ni msimu mgumu bila shaka. Kwani wananchi mlisubiri kiasi gani kumaliza ukame wa mataji? Ni kwamba tulijipanga tokea mwanzo, tulijipanga na tulikuwa katika mstari mzuri tu, na kila kitu ambacho tulikuwa tunafanya tulikuwa tunajua ni kwamba nini tunafanya na nini wapi tunakwenda. Kwa hiyo leo tumemaliza ngwe ya pili. Ngwe ya kwanza ilikuwa ni siku ile ambapo tumechukua kombe la Ngao. Hii sasa hivi tunachukua kombe la NBC. Sasa hivi baada ya muda tunakwenda zetu Arusha kuchukua kombe la FA. Makombe yote haya ni yetu wanayanga. Kwa hiyo wanayanga wasubiri, kazi nzuri leo tumehitimisha. Kazi iliyobakia ni Arusha kwenda kuchukua kombe la FA. Shukrani sana. Asante. Na hapa shamra shamra za ubingwa zinaendelea. Niko na Godson Karigo. Huyu ni mdau mkubwa, lakini ni miongoni kwa watu ambao wamehusika kwa kiasi kikubwa.
michezo yote 27 ya Yanga hajakosekana, iwe ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa ama iwe mkoani. Godson Karigo, ubingwa mmeusubiri sana. Ndio, ubingwa kwa kweli tumeusubiri kwa muda mrefu. Hapo katikati kulikuwa na ups and down, lakini namshukuru Mungu kwamba leo hatimaye jambo limetimia. Tumeanza kurudisha vikombe ndani ya Jangwani. Na hii ni mwanzo tu, tunalenga sasa kikombe cha FA na vikombe vingine vitakavyokuja mbele. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru uongozi, nashukuru wadhamini wetu GSM, nashukuru wachezaji na benchi lao la ufundi, wamefanya kazi kubwa sana. Lakini wanachama wapo wengi walijitolea, na wengine kwa maombi, na wengine physically kusafiri na sisi. Mikoa yote tumetembea, mechi zote tumekwenda, na tunashukuru leo tumehitimisha jambo. Japo michezo mingine lakini tumeshakamilisha. Leo sisi ni mabingwa wapya wa Tanzania bara katika ligi kuu ya NBC Premier League. Shukrani sana. Asante sana. Na huyo ni Godson Karigo. Hapa leo mambo ni mazito. Wanayanga wamefurika kama kutoka miongoni mwa huyu mratibu pale, kuna mkurugenzi wa mashindano pale, kuna kwa klabu ya Yanga. Mkurugenzi ni roho ya mashindano yenyewe. Na kwenye mashindano kwa maana ya ligi kuu mmeshinda. Mkurugenzi, mafaili yako yalikuwa yanasoma nini mwanzo wa msimu, na unapokea vipi ubingwa? Yaani tangu mwanzo wa msimu tulikuwa tuna plani, na napenda kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu kama mkurugenzi wa mashindano, ili linakuwa lipo katika eneo letu. Tulitoka katika Champions League, tukawa tumebakiwa na kuna ngao ya jamii, pakawa na ligi kuu, pakawa na kombe la FA. Kwa hiyo tukakaa na benchi la ufundi, wakaweka plani yao, wakasema vitu ambavyo tunaona vitaka, na sisi kama sekretari tuko pamoja na uongozi, tukajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba plani yao inaenda kama vile ambavyo wamepanga. Na siku ya leo tunachukua ubingwa, na ninapenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu kuna muda ilifika ilikuwa ni too much. Walikuwa wanataka kwa mfano Friends Games zilikuwa kama 15. Hii ndio klabu ya kwanza Tanzania kufanya kwa msimu game za kirafiki 15. Na unatakiwa kuarrange muda wote unapotaka. Kwa hiyo lakini wenyewe walikuwa wana plani kichwani, na leo tumekuja kuiona. Kwa hiyo kwangu mimi katika idara yangu ya mashindano, hii inakuwa ni tuzo kubwa sana kwa kuipata katika maisha yangu ya mpira kwa muda wa miaka kama 7 hivi. Kwa ufupi, mlikaa miaka 4 bila ubingwa. Mnawaambia nini majirani zenu wajiandae nao kwa miaka mingapi? Yaani mimi kitu pekee ninachoweza kusema ni kwamba kwa kuwa tumeshauonja, waitabidi tu sio wao tu na vilabu vingine vitusamee kwa muda mrefu kidogo hapa, wakati tunataka kutawala soka la Tanzania na baadaye tuanze kuchanua mbawa zetu Afrika. Kwa sababu nataka tu nikwambie kwamba klabu ya Yanga ndio klabu bora Tanzania ya karne, lakini pia ni klabu bora na ya old ambayo ni ya muda mrefu Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo hiki inachofanya inastahili, na Mungu atatubariki, tutatanua mbawa zetu. Shukrani sana. Asante. Na watu wa Yanga leo wana furaha iliyopitiliza. Leo hata kama una shida zile ndogo ndogo, ukipiga mzinga mambo yanakwenda vizuri. Niko na mtaalamu wa makombora. Huyu huwa anajiuliza miguu yake, nguvu ambayo iko miguuni pale Zanzibar huwa anakula nini? Fei Toto, Faisal Salum. Baada ya muda mrefu umekuja Yanga, umekuwa mchezaji mkubwa sana. Lakini ubingwa ulikuwa ukiona ukienda pembeni pembeni. Umeusubiri kwa hamu kiasi gani ubingwa? Basi nabidi kumshukuru Mwenyezi Mungu, na ubingwa ni mzuri kwangu kwa sababu miaka minne bila ubingwa ni changamoto kidogo. Kwa hiyo namshukuru Mungu, ni mwanangu wa mwanzo kuchukua ubingwa, alhamdulillah. Ulianza msimu kwa kufunga magoli yale ya makombora mwanzo mwanzo pale, kuna namna ambavyo ulipania kuhakikisha kwamba msimu huu ile kiu inakatika? Ndiyo, kwa sababu kila mwanayanga msimu huu anataka ubingwa. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, tumepambana kama sisi wachezaji na benchi la ufundi, tumechukua ubingwa. Kwako lipi, ipi ilikuwa moment nzuri zaidi ya kukumbuka msimu huu? Ni ubingwa tu, ubingwa, kwa sababu ni mara yangu ya mwanzo. Kwa hiyo nina furaha zaidi na zaidi. Kwa hiyo sasa sababu huu ni mchezaji ambayo anapasha kuwa na furaha sana. Tangu alikuja Yanga hajachukua ubingwa wa ligi. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye ana furaha kubwa kuzidi sisi wote hawa. Inaonekana nyinyi ni maswahiba wakubwa sana. Tuambie siri, nini hasa? Huyu ni rafiki yangu sana. Kama anakuja. Huyu mwanangu huyu wa dhati kwa sana. Umemfundisha kutetea? Haya, na yeye alifundisha Kiswahili. Alafu akaanza kunifundisha kwanza matusi.
alafu akanisaidia nikajua chai. Na bali maswahiba wakubwa Faisal Salum, Fei Toto pamoja na Fisto Mayele wakitoa siri za kambi yale ambayo pale Afrika Tauri. Niko na CPA, hawa ni watu ambao wanataka uwataje kwa vyeo vyao. CPA Haji Mfikirwa, huyo amehudumu kwenye nafasi nyingi, amekuwa kaimu katibu, amekuwa anabadilisha nafasi, lakini yuko ndani ya klabu ya Yanga na mchango wake kwenye ubingwa unaweza usionekane, lakini ni mchango mkubwa sana. Haji ulibebeshwa majukumu mazito.